Mambo vipi mtazamaji wa JNR Mtita TV? Karibu sana hapa JNR Mtita TV, na hapa tuko Msimbazi Center, kituo cha watoto waishio katika mazingira hatarishi. Kama utaratibu wetu ulivyo, kila baada ya muda huwa tunakuja kwa ajili ya kutoa mahitaji muhimu kwa watoto waishio katika mazingira hatarishi. Pointi ya msingi ni kuendelea nasi kuwa mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu vile ambavyo tunaenda kuvifanya mundani. Lakini pia pointi ya msingi kama kampuni kurudisha katika jamii ndio kitu ambacho pekee ambacho kinahitajika katika, tunaweza kusema katika jamii yetu, kwa sababu jamii inahitaji huduma lakini pia inahitaji kuangaliwa kwa lugha nyingine watoto kama hawa ambao wana mahitaji muhimu. Kwa majina naitwa Sister Maria Leticia, ni mmoja wapo wa mhudumu katika kituo cha watoto Msimbazi Center. Na tunawashukuru hasa sana kwa ujio wenu na kututembelea na kwa mahitaji ambayo umetupatia. Tunawakaribisha siku nyingine, lakini kwa mahitaji zaidi sisi hapa kama mlivyotuona watoto wachanga bado, tunahitaji kukua, tutakuwa kwa namna gani? Tutakunywa kwa kupata maziwa, kwa kupata uji wa lishe na mambo mengine kama ili tuweze kupata afya na kuweza kukua kwa ajili ya mambo mengine. Asanteni sana, mnakaribishwa siku nyingine.